Iko watu wanakupigia simu. Ana anakueleza anasema Mheshimiwa Arama, funga macho tuombe. The other day nilikuwa naenda kufanya function pale Rangenyo. So I went mahali kukula chakula ndio nikuja. So some Catholics came and approached me. Mheshimiwa, si ukuje tusaidie mjamu tutakuwa naye on Sunday 30th. Ah, nikamwambia hapana, nikikuja watasema kwamba wataleta shida. So enda tafuta Nyaribo, mtafute seneta, mtafute na wengine wakuja wafanye. Wasema ni watu watuwapati, please wewe tusaidie. Wewe tu ni mkombozi. Wewe ndio mkombozi. Mimi nikasema okay, then I will come. Kama wameshindwa mimi nitaenda niende nijenge kanisa. Hawaonekani. They don't pick phones, they are never there. Na mimi nikienda nikichukua sababu kama sasa hivi nikichukua simu niseme nani? Hii arambe mlikuwa nayo on Sunday, last Sunday. Nilikuona wewe, nikakuona Nyamuko pia alikuwa hapo. Walialikwa ama walituma pia report? Wanaalikwa, si wanaalikwa, wanatuma pesa kidogo. Sasa kama mimi naenda pale, naenda napeana jeu ni kapeana tiles ya kuweka kanisa yote chini. Niliambiwa ulipeana 1.5 million. So nikasema uwekwe yote. Usiseme tu tiles ni 1.5 million. Uweke hizo vitu zote. Na pesa ni yangu. Gava na ya Nyamira anatuma 30,000. 30,000. Member Bali ameandia analeta 50. Huyu supposed to be governor na hiyo ni sadaka ya Mungu. Sasa tufai pia tena tuangalie sana. No, lazima tuiangalie because lazima tujenge pia makanisa watu wakae poa. Najua nasema ile kanisa unajenga. Sasa mimi kama nilitoa wapi? Ndio utapata pia kula juu. So hata Biblia nasema ukipeana mingi unaweza kupata mingi. By the way, hata sasa ile nimetoka hapo, mtu mwingine akanitia pesa mingi sana, rafiki yangu akaniambia unafanya kazi nzuri Nyamira. Kujia, so hiyo ndio yeye nakuwa yeye nasemekana unapata pesa mingi. Mheshimiwa, tumalize. Sasa hizi kule mambo ina trend sana. Mambo ya Mackenzie kule Shakahola kule Kilifi. Hii mambo ya religion. Unajua wa Mackenzie ni wengi, si yeye peke yake, ni wengi hivi karibuni mtaona. Jana tuliona bunge mkipiga kelele mkiwa kashifu mkina Mackenzie. Kwa lakini what one thing I know Mackenzie ni wengi Kenya, si yule peke yake. Makanisa bwana, let me tell you, unajua iko watu wanakupigia simu. Anakueleza anasema Mheshimiwa Arama, funga macho tuombe. Na huko na yeye lakini anakupigia simu anasema kama sitakwambia mimi basa fulani tuombe. Anaanza kuomba hapo ujue ni nani. So unamwambia unamwambia mimi ended the move, unamwambia anasema wewe sema unataka nini, uacha kuomba, si nani alikwambia mimi nakataa. So at the end of the day akianza kukueleza, anaanza kukueleza shida, anasema mheshimiwa nisaidie pesa fulani. So hiyo mtu alikuwa ni basa kweli. So hii maneno imekuwa na mnyo.